majina, mimi naitwa Nicholas Njuguna. Mimi ni mkulima kutoka Kirinyaga County. Ward inaitwa Kangai. Location inaitwa Gathega. Sublocation inaitwa Mbeti. Kijiji kinaitwa Karikoini. Mimi ni wa kutoka group ya ufugaji wa samaki inaitwa 3K. 3K Fish Farmers Group. Nilianza ufugaji wa samaki mwaka wa 2010. Wakati kulikuwa na mradi ambao ulikuwa unaitwa ESP. Nikavutiwa sana na ufugaji wa samaki, kwa maana tangu beleni nikiwa mdogo nilikuwa nimechukua utegaji wa samaki kama hobby. Sasa wakati nilipopata nafasi kwamba ninaweza kufuga samaki, lile jambo lilinifurahisha sana. Kuna mtu ambaye aliniasha katika mambo ya ufugaji wa samaki, anaitwa James Mtemwa. Ni mmoja katika group yangu, yeye alikuwa katika huo mradi wa ESP. Tukawa tunachimba vidimbwi na yeye, na yeye tayari alikuwa na kidimbwi cha ufugaji wa samaki. Lile jambo lilinifurahisha sana, mpaka mimi mwenyewe nikaja nikachimba kidimbwi changu. Hata ingawa hicho kidimbwi kilikuwa hakina liner, sasa maji kila wakati yalikuwa yanaenda chini ama yanachukuliwa na jua kwa wepesi. Na vile vile wakati niliweka samaki, sikuweka samaki wa kiwango cha juu. Niliweka tu samaki kutoka mtoni. Ndio tukakutana na watu wa county. Watu wa county ya kutoka Kirinyaga, extension officers, Mr. Nyingi, Mr. Njenga, wakatufahamisha kwamba kuna mradi utakuja unaitwa ABDP, ili waweze kutuelimisha mambo ya ufugaji wa samaki. Actually ilikuwa jambo nzuri sana, kwa sababu stimulus program ili haikuendelea kwa sababu walipewa samaki kabla ya kupewa mafunzo. Sasa wakati tulipatana na extension officers na county government, wakatupatia elimu kabla ya kutupatia samaki. Sababu tulikuwa hatuna elimu kwamba samaki si samaki tu. Kuna samaki ambao wamefugwa kwa njia inafanya wakue haraka, ambao ni resistant to diseases, na wanaweza kuconvert pesa, wanaweza kuconvert nyama kuwa pesa haraka. Tukapelekwa katika na county government, tukapelekwa kwa wale watu ambao wamefuga samaki, kwa Professor Ngoge, tukapelekwa kwa JB, tumepelekwa mpaka kwa Mr. Kiama, tumepelekwa mpaka kwa Mr. Manyeki. Tukashauriwa na extension officers tuingie katika vikundi ili tuweze kuwa supported na ABDP. Tukaingia katika vikundi, wakatuambia tuchimbe vidimbwi. Kwanza walituambia tuchimbe vidimbwi vya 10x10 kwa sababu tutakuwa na liner. Baadaye wakatuambia kwamba vile vidimbwi tumechimba ni vidogo sana, tuviongeze vikuje kwa 300 square meters. Tukachimba vile vidimbwi, na baada ya kuchimba vidimbwi hatukuwa tunaona kama huu mradi wa ABDP utakuja kufaulu, kwa sababu wakati tuliambiwa mambo ya kuchimba vitimbwi na wakati wa kupewa samaki ilichukua muda. Kama mimi nilipewa liner yangu ya kwanza tarehe 9 June 2021. Na nikaona, kwa sababu bado mimi nina passion ya kufuga samaki, nikanunua samaki. Nikanunua samaki bora kwa wakati huo, na nikaja nikastock. Sasa ABDP wakija kunipatia samaki, nilikuwa nimeuza loti ya kwanza. Nikauza loti ya kwanza, nikauza 1,060. Nilipouza 1,060, niliongeza vidimbwi, na nikanunua vyakula vingine ili kwamba nikipewa samaki na ABDP niweze kuwa ninaendelea, kwa sababu ilikuwa hatihati. Hatujui kama ABDP wanasema ukweli kwamba watatupatia chakula, watupatie laina, watupatie mpaka samaki. Mwanadamu lazima anaona haya mambo yanaweza kosa kuafikiana. Lakini baadaye
tukaja tukaanza kuona na kweli ABDP naweza, kwa sababu sio mikutano tu wanatuita, tukapewa laina, tukapewa samaki, na hata hivi majuzi tumepewa chakula. Sasa tukaona hiyo jambo ni jambo ambalo linaweza kutuinua sana. Ndio sababu mimi mwenyewe nikachukua hatua kupitia kwa extension officer wetu wa Kirinyaga County, tuko na Mr. Nyingi na Mr. Wandeto, wametusaidia sana katika elimu. Kwa sababu hauwezi kufaulu katika ufugaji wa samaki kama hauna mambo matatu. Ya kwanza lazima ukue passionate, ya pili lazima ukue mvumilivu sana, na ya tatu lazima uwe mtu ameelimika kuhusu mambo ya samaki. Sasa baada ya kupewa samaki, tuko na miezi mitatu na samaki wangu wamekuwa vizuri sana kama ionekanavyo katika vidimbwi. Kwa sasa wana uzani wa gramu 170. Na nikiangalia kwa vitabu, kwa sababu tumeprovidiwa mpaka na vitabu, ninaona hiyo inaenda sabamba na vile elimu imetufundisha. Wakati tulikuwa ninaanza hii mambo ya samaki, nilikuwa na changamoto si haba. Kwanza nilikuwa na changamoto ya laina. Hiyo ni jambo ambayo ilinipa changamoto sana sana sana, kwa sababu nilitumia makaratasi duni tu haya ya greenhouses na mengine ya hizi za silage tubes. Lakini ikawa sababu nimeunganisha na gundi, ile gundi inaondoka, unaanza tena. But kukawa na changamoto nyingine ya chakula. Hujui chakula kinafaa kipi, hujui utatoa wapi. Sasa ikawa pengine tunatumia mabaki ya jikoni kukuza samaki. Sasa samaki wetu wakakuwa wanakuwa pole pole sana. Lakini baada ya kukutana na extension officers na ABDP, wametupatia chakula ambacho kinawezesha. Sababu ni watu ambao wako na uzoefu katika mambo ya samaki, inawezesha kupata chakula ambayo inakuza samaki kwa njia inayofaa. Nitaje kidogo kuhusu manufaa ya ufugaji wa samaki. Ukiangalia utaona niko na kishamba kidogo hapa. Hichi kishamba mimi usiamini, hizi mboga huwa siwezi kumaliza hata zikiwa chache hivi, kwa sababu maji yenyewe ni maji yenye rutuba. Kwa hivyo mboga zangu zinakuwa kama sasa zilikuwa picked 3 days ago. Na unaona ukiingia hapa huwezi kosa mboga. Ukiangalia pia mimi ni mfugaji wa migomba na ndizi, utaona yale maji ninatoa kwa samaki ninatumia katika migomba ya ndizi. Na ninapata ndizi mwenye uzito mwingi sana. Kwa hivyo manufaa ni kwamba situmii mbolea nyingi, na pia kutoa hiyo maji inasaidia, kwa sababu nimefundishwa kwamba maji ya samaki yanafaa kutolewa muda fulani na muda fulani. Kwa hivyo katika kutoa hayo maji, ninapata maji ya kuweka katika migomba yangu na pia kuweka katika shamba. Manufaa nyingine ya ukuzaji wa samaki ni kwamba zamani nilikuwa natumia pesa nyingi sana kwa nyama. Na katika masomo ambayo tumepewa na county government na ABDP, tukafunzwa kwamba samaki ndio mwenye nyama aliye na kiwango cha juu sana, ana omega 3. Sasa ukuzaji wa samaki umepunguza gharama yangu ya maisha kwa kiasi. Kwa hivyo nasema kwamba kuja kwa ABDP katika maisha yangu imenisaidia sana. Imenisaidia na elimu, ikanisaidia nimepata kilaji, imenisaidia nimepata biashara. Ukuzaji wa samaki ni mwepesi sana. Nimefanya ufugaji wa ng'ombe kwa miaka kama 10 hivi. Lakini nikilinganisha mapato na kazi na ground ninayotumia kupata ile pesa inatakikana, naona ninatumia pesa nyingi sana. Yani production cost inakuwa juu sana. Zile samaki nilifuga, okay, kwa sababu sikuwa na elimu sana, sikuwa na ujuzi sana, nilifuga kwa miezi 9. Lakini katika hiyo miezi 9 nilipata samaki wa kilo moja na nusu. Ukiweka samaki kilo moja na nusu na shilingi 400, unaona hiyo samaki anaenda kwa shilingi 700, na ni pesa ambayo nimeitumia mahali padogo sana. Kupata 60,000 katika ng'ombe, unless niuze ndama,
ni ngumu sana, lakini samaki ninauza, ninapata pesa mara moja, ninaweza kununua laina, ninaweza kupanua. Tulipokuwa Kemfri Sagana, tulifundishwa mambo ya value addition. Na hiyo value addition imenisaidia sana katika kimawazo, kwa sababu imenionyesha kwamba ninaweza kufuga samaki na niweze kuwa na continuity, yani nikiweka samaki hawa leo, baada ya miezi mitatu naweka wengine, baada ya miezi mingine naweka wengine. Kwa sababu sitaki wakati wote nitegemee ABDP. ABDP yuko leo na kesho hatakuwa. Na sikusema ABDP akienda mimi na yeye kimawazo nitaenda na yeye. Hapana, nitajiendeleza ili niweze kukua mfugaji wa samaki. Nimechukua ufugaji wa samaki kama lishe, nimechukua ufugaji wa samaki kama biashara, na ufugaji wa samaki pia inaniwezesha kwamba kila siku sikosi kuwapatia watu wawili kazi kwa sababu ya hii mradi ya samaki. Kwa hivyo ABDP imenisaidia sana. Kwa sasa niko na vidimbwi tano vikubwa na niko na vidimbwi vingine vitatu vidogo za kama nurseries. Lakini baada ya kupata zile pesa nitakazopata kwa hizi samaki tumefadhiliwa na ABDP, nitaweza kuongeza vidimbwi kama mbili ili niweze kuenenda polepole. Lakini ninajiona dakika ya mwisho nitakuwa mfugaji wa samaki na samaki kabisa. Kifupi niseme ABDP imenisaidia sana, na ABDP imesaidia hata wengine indirectly, kwa sababu kama watu kama wale sasa ambao wanafanya kazi hawajui ABDP. Lakini katika interaction nao wananiuliza, tunawezaje pia nasi kuwa wafugaji wa samaki? Ile elimu nimepata kutoka kwa county government na kwa extension officers, nimeweza kuipatia mpaka kwa watu wengine. Kama wale vijana sasa nimewafundisha kutengeneza cover nets. Nikiongeza kuhusu elimu ambayo tumepatiwa na ABDP kupitia kwa county government, tulipelekwa Sagana, Kemfri Sagana, tukafundishwa vile tunaweza tengeneza lishe yetu ya samaki, chakula cha samaki. Na pia tukafundishwa vile tunaweza kuwa na raw materials kama vile black soldier fly na zula pinata, ambayo inasaidia kulete bei ya vyakula vya samaki chini. Kwa sababu kama ni zula pinata tutaiziokota tu huko, tukuje tuiweke mahali katika kidimbwi, inakuwa daily, unachota unawekea samaki. Kama ni black soldier fly tutatengeneza greenhouses, na wale hao wadudu au black soldier fly hawatumii lishe yoyote ili waweze kumultiply. Kwa hivyo hiyo itapunguza gharama katika lishe ya samaki. Nikimalizia, naweza taka kutoa shukrani zangu kwa serikali kuu na IFED kwa sababu ya kutuletea huu ufadhili, na nishukuru ABDP wakishirikiana na county government, na zaidi ya yote nishukuru extension officers ambao tuko nao on the ground. Na himizo langu kwa wakulima wengine ni kwamba washike ama wa embrace ufugaji wa samaki, kwa sababu ni kazi rahisi, ina pesa za haraka. Na nikishikana na slogan ya ABDP, fish for health and wealth. Na hizo ni vitu tunahitaji, na hivyo ndivyo nilivyo, na lunch yangu leo ni ya samaki kama ABDP samavyo.